ukikopa mara mbili tatu na unalipa vizuri, tunaongezea wewe ceiling inaenda 2,000. Alafu inaenda 5,000. Alafu inaenda 10,000. Mpaka ifike 50,000. After kuchukua Asla fund. Come Jesh, after kuchukua Asla fund. Hapa kila mtu tumekopa. Hapa kila mtu tumetoa 100, 100, 100, 100, unaona? Kwa Asla fund. Tuko Come Jesh, unaona? Ongea wewe. Kila mtu hapa ametoa 100, 100, 100. Unacheki? Come Jesh. Pia mimi hapa unaniona. Tuko wengi. Asla wote. Tumechukua Asla fund bwana. Ruto umesaidia aje? Leo ndio nimegula nyama tangu huyu mwaka ianze. Tunakula Asla fund. Ndio hapa ndio tunamalizana nayo sasa. Na tumesema tushachukua. Tumesema yule mtu mwenye anakula hiyo Asla fund na akose kulipa, tunamkujia. Your Excellency the President. Jeshi yako hapa. Jeshi yako hapa ina iko na dream. Najua nani umetupea uwezo. Lakini hatutakuangusha. Lakini tumekula ya kwanza na tunajua venye tutalipa. Kesho asubuhi tutakuwa tumelipa. Tupe hiyo kasi ya kutafuta yenye watatoroka na hiyo pesa ya hasara pata. Exactly. Watu wenye watatoroka na hiyo pesa ya hasara fund. Ndio tunataka. Tupatie kazi ya kuwatafuta. Sisi ndio tunataka. Acha mwanzo tujikutukule waru tujenge. Hiyo kitu kumbe ni tamu hiyo. Lakini mjue hiyo pesa lazima tulipe. Lazima tulipe. Ndio, lazima. Asante.